Hey, mambo vipi? Hongera sana kwa kuchagua kujifunza video editing kwa mwaka 2024 professionally. Na hongera sana kwa kuchagua Adobe Premiere Pro kuwa application yako pendwa ya kujifunza video editing. Bila kupoteza muda mwingi, let's go straight into that. But wait, kabla tujaenda usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili usije ukapitwa na mambo mengi zaidi. Let's go. So straight tutafungua application yetu Adobe Premiere Pro, na kama unavyoiona tayari na window ambayo inaonekana kwa kila mtu, inategemea tuko kwenye version gani. So let's go straight, nita create a new project. New project nitachagua jina la project ambayo ni editing in Premiere Pro. Then nitakuja kuchagua kwamba hii project save wapi. Nita choose location ambayo nimechagua kwenye SSD yangu, then nita create a new project. After creating a new project, itakwenda straight, itakuonyesha kama hivi. Wacha tuiweke iwe default. Yes, this is default view. Unaweza kuchagua tu kwamba we drag Premiere Pro vile unavyotaka, hichi kije huko according to the way ambao unahisi uko nayo comfortable. So on my top left hapa kuna this is the project bin. Hapa ni sehemu ambayo kila kitu kinakaa, picha, video, sound and everything, material ambayo umeimport kutoka nje kuja hapa. And mimi nitafanya kirahisi kabisa, nita double click hapa, nitaweza kuimport files zangu kutoka kwenye SSD au kutoka kwenye internet storage ya kompyuta yangu. Natafuta file ambalo ni rahisi, nitaliimport hapa chap. Let me wacha ni import intro ya hii video ambayo ni hii hapa. Okay, nitaiklik tu pop, nitaweza kuimport. Ukiimport tayari itakuwepo hapa chini, ambapo hapa pia unaweza kuanalyze file zako kwa create a new bin. Unaweza kuandika labda rows, ukaweka file zako ambazo ni rows, una create file nyingine ambayo ni music, organization yote ambayo unaipenda wewe. So straight baada ya mimi kuimport file hapa, au ninaweza kuchagua kwa drag and drop, naenda zangu kwenye finder. Natafuta material yote ambayo ninaitaka, nitakuja kwa downloads hapa, nataka sound beds. Okay, nitatafuta sound bed na nita drag and drop. Kwa unaweza kuna njia rahisi kabisa kwa drag and drop au ka import kwa njia ambayo ni wengi wanaitumia. Straight nikisha create file itafunguka hapa juu kwenye source monitor. Kwa tayari hapa nikicreate folder yangu tayari tuone imeonekana hapa juu. Hapa ni source monitor. Source monitor ni sehemu ambayo naweza nika preview material yangu ambayo nimeyaingiza kabla ya kujaweka kwenye timeline. Let's go and create a timeline moja kwa moja. Timeline ni sehemu ambapo sequence yako inakaa, ni sehemu ambapo unafanya kazi, ni sehemu ambapo ndio unafanya vurugu zote za hapa kwenye Premiere Pro. Kwa nitakuja straight nita create file new and then nitakuja sequence. Sasa hapa hivi kuna preset ambazo zinakusaidia wewe ku create timeline ambayo unaipenda yenye sifa ambazo unazitaka wewe kwa frame rate zote ambazo unazitaka wewe, ambapo utakuja kwenye setting hapa, utachagua either unataka 1920 by 1080 au kwa njia yote ambayo unaitaka wewe. So straight mimi nitaenda kwa njia rahisi zaidi, nitachukua file langu hili hapa ili niweze create sequence ambayo ina the same settings kama file langu ambayo nimerecord bila no sweat. Kwa nitachukua straight, nita drag hapa kwenye new pop, we have a new sequence here kwenye timeline, then nita delete hiyo usosi kitu ambacho kwa nilikuwa nataka tu hiyo sequence ambayo ina settings zangu ambazo ninazihitaji. So straight nikija hapa juu nita preview file langu, nita preview kitu ambacho nataka nikie kwenye timeline, sehemu ambayo nataka itoke kwenye video. Baada ya ku preview nitaangalia sehemu ambayo niko tayari, let's say ni hii ambayo ninaongea hapa, nita mark in na ku mark out. Mark in ni sehemu ambayo video yangu nataka ianze, na mark out ni sehemu ambayo nataka video yangu iishie. Na shortcut hii ni I and O. Hii ni sehemu unapomaliza na out. Then sasa ku drag kwenye timeline kuna option mbili. Either udrag ikiwa na video imeonyesha line mbili, ya juu ni video, chini audio, au udrag video yenyewe au udrag audio yenyewe, nategemea ni matumizi gani, lakini mimi nataka ije audio and video. Tayari ipo kwenye timeline yangu hapa kama unavyoiona, na hizi unaweza ku expand waves vile uzione zilivyo ili ziweze kukupa picha kwamba unadili na audio gani. Nitachukua background music, nitaidrag straight kuja kwenye timeline yangu, yani wakati naongea kwa kuna muziki una play kwa chini fulani hivi. Kama unavyoona audio yangu ni kubwa kuliko video yangu, nitakuja nitataka kukata hii video sehemu inapoishia. Kwa nitachagua razor tool hapa au shortcut yake ambayo ni C. Nitaweka na shortcut ya A ni kuselect kipande ambacho kipo mbele, huku shortcut ni V kuselect kipande ambacho kipo mbele, huku selector tool, then nitakidelete. Video yangu na audio yangu vivyo vimeishia sehemu moja. Kwa hiyo nikishamaliza kuweka audio yangu hapa, nitaishusha kuiweka iwe sawa. Kwa unavyoona hii waves ziko juu zimefanana, kwa hiyo itabidi nishushe hii line kidogo zisipigane. Uweze kuweka background kubwa na video kubwa, watu watashindwa kusikilizana. Then nitapandisha kidogo, just a simple edit kuonyesha Premiere Pro inafanyaje kazi. Then nishamaliza, nitataka labda ku add graphics kwenye video zangu. Nategemea ni video yani graphics za gani, either logo, lower third au chochote, au nataka ni type tool, just a simple tool. Kwa hiyo nitachukua T au command au T, shortcut T, nitaandika hapo welcome to my YouTube. Ndike welcome to my YouTube kwa sababu kuna mwanangu Simon anapenda S sign, anapenda kunitania sana
Hello guys, welcome to my YouTube channel, and by the way I don't do that. Na mnajua, okay. Let's go, nishika text yangu hapa. Kwa text yangu naweza nikacheza nao vile ninavyotaka. Nitakuja hapa juu kwenye effect control motion, nitaamua ku drag manual either kwenye x na y iende left, up or down, au nitaamua kwenda extra zaidi, nita double click then itanipa option hapa ya customize either rangi badilike au kubadilisha fonti ninayoitaka, and hapo tunakuwa vile umefanya vile unavyotaka. Kwa hiyo let's say how do I want my let me drag this kidogo kushoto. Okay, labda nimechagua ikae hapa chini hivi. Hii ni kutokana na wewe jinsi unavyoitaka. Let's put it labda in bold. Welcome to my YouTube. Chagua rangi unayoitaka kwa settings zote ambazo unazitaka wewe. And then labda unaishusha, unaweza kama kuongeza ukubwa. Kwa kutumia effect control unaongeza ukubwa wa graphics yote, wala sio font size. Yani content ambayo umeweka yote hapa iwe. Lakini unaweza kama kuja hapa kuongeza font size. Font size unataka size font yako iwe size gani na nini hivyo. Great, nimeshamaliza kuedit video yangu. Sasa ninaenda moja kwa moja kwenye ku-add graphics element. Labda nina lower third na nini. Nitakuja kwenye extension graphics panel yangu hapa, na zote hizi zipo kwenye Premiere Pro yangu. Nimeziinstall, nimechukua kutoka kwenye websites huko za kununua, za kulipia, nyingine ni YouTube free. Kwa element yote ambayo uko nayo, let's say ni lower third, natafuta lower third simple ya kuiweka hapa, kwa sababu Premiere bana nayo inadeka sana. Unaweza kuwekea graphics kidogo tu ikaamua kwamba ndo nafasi yake hii ya kustack. Let's say nimeweka isiwe lower third, nimeweka element yote, labda nimeweka hii element ya kusubscribe. Let's play it. Yep. Kwa hiyo unaichukua na kudrag tu kwenye tayari kwenye timeline yako, na unaiona iko hapo. Unaweza kucheza nao vile unavyotaka, kuongezea ukubwa, kudrag up and down, kuweka sehemu ambayo unataka. Then hapo unakuwa tayari umeshaweka graphics yako kwenye hiyo video. Let's go straight. Ni kingine ambacho tufanye kwenye, tunataka tufanye color. Video yetu tumesha import, tumeshaweka cuts zetu, lakini kuna kitu kimoja. Labda video yangu ninataka niweke b-roll juu ya video ninachokiongea labda kitokee. Kwa nitakuja kwenye panel yangu hapa, lakini siku import hiyo video, kwa naenda straight na itafuta kwenye kompyuta yangu video yote ambayo nataka iwe overlay, I mean b-roll au cut yoyote ya kuweka juu ya hii video. Kwa hiyo nitakuja hapa, natafuta video ya kuimport. Okay, straight nishapata video ya kuimport hapa. Nitakuja tena kwenye source monitor yangu ambayo itanisaidia kwenye bin panel yangu hapa, ambapo nikiclick file moja kwa moja itaonyesha kwenye source panel yangu ambayo iko left, ambapo ndo sehemu na ku preview. Nitamaki in na out kipande ninachokitaka, then nitadrag. So sasa hivi ni b-roll hii, haihitaji kuja na sauti yake. Kwa nitadrag video only na kuleta kwenye timeline pap, sehemu ambapo nataka ikae nitaileta. Kwa hiyo inamaanisha ikifika hapo itaonyesha video yangu ambayo nimeiweka kwa juu ya hii, nimeoverlay. Kwa hiyo unaweza kama nikakata chini kashuka, lakini nimeamua kuoverlay ikae hapa juu kama cut. Kwa nimeshamaliza kwa video yangu, let's go straight tukapige rangi, tukaongezee vitu ambavyo tunavitaka. Lakini kuna kitu kingine ambacho umeona kwenye video yangu hii hapa, taa inaonekana hapa pembeni. Nataka kuiresize kidogo hii taa isionekane. Kwa hiyo nita-click hii file, nitakuja kwenye effect control, nita-zoom in kwenye scale. Nita-zoom in kwa kuandika namba au kwa kudrag panel right kidogo, then imekaa sawa. Let's go straight kwenye kupiga color. Kwa hiyo nitakuja kwenye window yangu hapa, workspace, then nitachagua color. Color ni panel ambayo inaruhusu mimi kufanya modification ya color kwenye video yangu kwa complexity yote ambayo unaona inafaa. Kwa straight nitakuja hapa, nitaongeza contrast kidogo, and then nitaongeza saturation kidogo, vile ambavyo uko comfortable kufanya. Sio lazima ufanye kamera, lakini kuna basic ambayo ni shadow na highlights, vitu ambavyo ni very basic unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo utafanya vile unavyoweza kwa level yako, color grading ilivyo. Then baada ya kufanya hivi, unaweza kuna window nyingine hapa nifanye kwa basic correction, lakini unaweza kuna window nyingine hapa labda creative, vile the way unaweza ku import lights, unaweza kufanya nini, kuna curves, kuna nini, the way unavyotaka kufanya wewe. Premiere Pro inakupa uhuru wa kuwa creative as far as you can. Kwa hiyo mimi tayari nimeshaweka color yangu kwenye ile video tayari ilivyo, na nimeridhika kwamba nataka hii ndo color yake iwe nayo. Kwa straight nitaenda moja kwa moja, nita mark out kitu ambacho nataka nikiexport. Nita in kama kawaida na ku out mwanzo wa video yangu na mwisho wa video yangu unapo export uwe wapi. Hapa ndo mwisho wangu. Nikikosea kuweka out before sehemu ninayotaka nimesha video yangu itakata, na nikiweka zaidi kuliko video ninapotaka inamaanisha itaweka black. Kwa mtu anaangalia video pop anashangaa imeingia black. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana kwenye ku mark out video yako. Nikishamaliza nitakuja kwenye
Sasa naenda kwenye export. Nishamaliza kila kitu hapa, naenda kwenye export. Kuna window nyingi sana tujazipitia. Tutakuwa tunaanza kuzipitia kadri tunavyozidi kuelekea. Nipata nikuonyesha overview tu jinsi Premiere Pro inafanya kazi. Kwa mfano kama kuna window tumeziacha, kama kwenye workspace kuna audio, kuna effects, kuna nini ambazo sio lazima uje kusepa, unaweza ukazi access hapo, angalia wewe uko comfortable na ipi. Lakini so far nimekuonyesha simple process ambayo nime import file, nime create timeline, nimeweka color, nimeweka graphics, nime adjust audio kidogo tusikilizane, then sasa ninaenda kwenye straight kwenye export. Export unaweza ukachagua shortcut moja ambapo ni command M, straight itafungua window ya kuexport, au unaweza ukaja manual, ukaja kwenye file, ukaja kwenye export, ukachagua media, and then ukija sasa kwenye media hapa itafunguka hii window. Hii window inakupa room ya kuchagua kuexport kwa preset ambazo unataka, kwa setting ambazo unazitaka, ambazo cha kwanza utachagua kwanza file name. File name ni file lako lioeje. Kwa unaweza nikasema exporting Premiere 1. Ni vizuri sana kuandika jina ambalo utalikumbuka, na sehemu location ni sehemu ambapo unataka hii video yako iende. Chagua sehemu yangu video yangu nataka niende kwenye SSD ile pap, nitaweka hapo, then sijeka kuchanganya, ngoja niweke kabisa kwa sababu nime cancel. Okay, then nitakuja kwenye preset. Preset ni quality ambayo nataka, either 4K au nini. Kuna Premiere Pro imeadd presets nyingi sana ambazo lazima unayotaka itakuwepo hapo. Kwa hiyo unayotaka labda hata ni Apple device 1080, una system presets, let's say Apple all preset. Kwa preset yote ambayo unaitaka either 4K au nini, ni wewe tu unayotaka, na kutokana na video yako ulivyoedit, then utaklik okay kwa kitu unachokitaka, then utaenda straight export. Export itategemea na factor nyingi, nguvu ya kompyuta yako, complexity ya timeline yako, umeweka vitu vikubwa kiasi gani, rating speed ya SSD yako au HDD yako. Hey, ongera na asante sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. I hope umeondoka na kitu kimoja au viwili. Hebu niambie hapo chini umejifunza nini kupitia hii video, na pia ungependa kujifunza nini hasa kwenye video editing kwa kutumia Adobe Premiere Pro. See you on the next one, ambapo nitakuwa ni somo lingine la tofauti kabisa, lakini ni humu kwenye video editing na Adobe Premiere Pro.